Karibuni katika video yetu ya pili ya database takeover. Katika video ya kwanza tulianzia kwenye SQLi na kupata vulnerabilities kwenye website au web servers, na tukatumia kidogo sqlmap ili kuweza kufanya exploitation. Sasa hapa tunaendelea kufanya manipulation katika database ambazo tumekuta ziko vulnerable. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia video hii na tutatumia injection ile. Ngoja tu orodheshe tables ambazo ziko vulnerable katika hiyo tail. Tunakuta kuna tables kadhaa hapa. Endelea kuzifanyia exploitation na tuone mpaka mwisho. Ili mwisho wa siku tuone imeweza kupull table ngapi na column zake, na tutaweza kuzidump. Okay, kama tunavyoona hapa imemaliza kuorodhesha tables. Hapa ina database name na database nyingine hii hapa. Kuna jina hili hapa. Hii database ndani yake ina tables 11. Kuna table ambayo na admin, ndani yake kuna nini? Kuna contacts. Unaweza kukuta hapa ni contacts za labda wateja wa hoteli pamoja na labda wafanyakazi whatever, lakini tukishaingilia tuweza kudump information, tunaweza tukajua ni nini kiko ndani yake. Kuna information zote ambazo tumeziona, lakini pengine ngoja tujaribu kitu chenye interest. Hii naona imeandikwa table, imeandikwa admin. Sasa tunataka tuone ndani yake kuna nini. Sasa kwa kutumia command hii pana hii haitufai, tuwe command nyingine ambayo kuna script hapa. Sawa, hii itafaa kwamba database name ni hii. Katika database tukuta kuna table ina jina admin. Sasa tunataka tuone columns zake ni nini kwenye hiyo table. Kwa hiyo hapo sqlmap imeweza kutupatia kwamba hii admin ndani yake kuna vitu kama hivi. Sasa tunaweza tukajaribu kutaka hii admin to dump data ambazo zipo ndani yake. Kwa tuone ndio unafanya dumping hapa. Kama nilivyowaambia tarehe 2 kwamba unapofanya hivi vulnerability assessment au SQL hacking test, inabidi uhakikishe una internet connectivity nzuri pamoja na bandi na data bundle ya kutosha, ndio utakapoweza kufanya exploitation vizuri kabisa. Safi. Sasa hapa kamaliza, amekuta kwenye admin kuna hashed password hii hapa. This is a password hash. Alafu permission 1 kwa username admin, password yake ni hii hapa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii ni credentials ambazo nitazitumia ku access ile server ya web server. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kukamata hii database au kufanya hii database takeover, sasa nachukua hii password hash na ingiza kwenye tool nyingine sasa kwa ajili ya kufanya cracking. Hapa ndio natakiwa ku crack password. Nitafanya crypt analysis, na crypt analysis ni subject nyingine ambayo tunaiandaa au inaandaliwa katika mafunzo au semina zetu ambazo zinafuata. Sio kitu kigumu kwa maana ya tool, kwa maana ya concept yake, lakini inahitaji tu computation resources za kutosha kuweza kuvunja encryption, kuvunja password, lakini ni kitu ambacho kinawezekana.
lakini mpaka hatua hiyo umeweza ku capture ile password au database ya web server husika, na kama hajalindwa vizuri, maana yake naweza hata nisihitaji ku crack hii password hash, lakini nikafanya replay. Inategemea the way ambavyo ile server imekuwa configured. Lakini hii ni part ya pili ya video yangu ambayo nataka kuonesha ikielezea namna password inavyoweza kuwa taken over au kuwa hijacked. Na ukishapata vulnerability za SQL injection kama ambavyo tulifanya kwenye SQLi, tukagundua kuna baadhi ya sites nyingine za Tanzania hapa, ukishaona ziko vulnerable kama hivyo na kutolea ripoti, kwa kweli ni muhimu mkafanya fixing au mitigation mapema, ili kuweza msije kuweza kudukuliwa kirahisi, kama jinsi ambavyo tumeona katika mfano huu. Kuna mtu alikuwa ananiuliza vipi kuhusu ile ya Olduvai. Mbinu au taratibu ni zile zile, procedure ni zile zile. Unachukua ile vulnerable URL, unaingiza kwenye engine, na sqlmap itafanya hivyo kama inavyoweza kufanya, na mwisho wa siku itaweza kukupa kama ile parameter iko ile site ile URL iko exploitable au la. Kwa hiyo hakuna tofauti kabisa, na unaweza kuexploit any other SQL injectable sites. Kwa hiyo unaweza kuendelea kufanya mazoezi mwenyewe at your time, lakini naamini mwisho wa siku utaweza kupata vitu vingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo sqlmap hii nimeweza kuonesha exploitation ya kitu kimoja. Nimeonyesha exploitation ya upande mmoja. Lakini vile vile tunatumia unaweza uka exploit post parameters. Hii tu exploit ni get parameter. Ni vitu tofauti. Na katika darasa la sqlmap, kwa wale ambao watakuja kutaka tuifundisha in detail, tutaelezea tofauti ya get na post parameters. Exploiting a get parameter is fairly easy compared to post parameters, but injecting in a post parameter nimekuta kama ni kitu ambacho ni kiko successful, kinafanikiwa kirahisi zaidi, sio hit and miss sana kama ilivyo katika get. Kwa hiyo utapokuwa ukifanya assessment zingine, utakuta kuna parameter zinaitwa post, nyingine inaitwa get. Kwa hiyo katika mafunzo yanayofuata tutaangalia namna ya kufanya kuexploit hizi post parameter. Lakini sio tu, wakati mwingine utakuta website ziko protected na WAF, ile web application file. Kama iko protected kiasi hicho, ni kwamba inaizuia kwa kiasi fulani sqlmap kuweza kufanya kuchoma hiyo sindano ya sumu you see. Kwa hiyo inajaribu kuizuia, lakini thanks kwamba katika sqlmap unaweza ukapiga chenga WAF, ile web application file. Sasa baadaye tutaonesha ni namna gani tunaweza tukapiga chenga hizi web application files kwa kutumia sqlmap. Karibuni sana.